Hello, mambo vipi? Karibu katika Zango Podcast na hii ni episode yetu ya pili. Leo niko na mgeni. Najua una shauku kubwa sana ya kutaka kujua mgeni huyu ni nani. Leo nimekuletea mwanafunzi wa Zango College mwaka wa kwanza. Atajitambulisha kwa majina yake hapa na atasema yeye anasoma kozi gani. Wote mtamsikia. Karibu. Asante. Jitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Mohamed Salum Galonga. Ndio. Kutoka Zango College. Ndio. Nasoma mwaka wa kwanza. Pharmacy. Kozi inaitwaje? Pharmacy. Ndio. Pharmaceutical science. Yeah. Karibu sana Mohamed Ngolonga katika Zango Podcast episode ya pili. Umefanikiwa kuwa mgeni wetu kwenye hii Zango Podcast episode ya pili. Hongera sana. Asante. Sasa mimi nikuulize, hivi ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unapokea notification kwamba umechaguliwa kujiunga na chuo cha Zango? Ulijisikiaje? Nilijisikia furaha sana. Nilipewa notification kwa kwamba nimechaguliwa kujiunga na Pharmacy mwaka wa kwanza. Ndio. Zango College. Nilikuwa na furaha kwa sababu nilikuwa nahitaji kusoma. Malengo yako makubwa ni nini hasa katika kusoma hii kozi ya famasia? Malengo yangu makubwa nikitaka kuwa ni mwanafamasia mkubwa hapa Tanzania. Ndio. Na niweze kuhudumia katika jamii ambayo naizunguka. Okay. Kwa hiyo una uhakika zaidi kwamba Zango College wanaweza kuitimiza ndoto yako ya kuwa mfamasia mkubwa Tanzania? Ndio, kuna uwezekano huo wa kutimiza ndoto yangu. Nipe sababu kadhaa ambazo tayari mpaka sasa hivi umeziona kwamba kweli tunaweza kufanikisha kuwa kiungo mzuri sana kwenye industry hii ya pharmacy. Okay. Zango College wanafunzi walimu wake wako vizuri. Ndio. Na wanafundisha vizuri na wanakuwa na ushirikiano mkubwa na wanafunzi. Ndio. Na hii inapelekea hata wanafunzi wanaofika kwenye kipindi cha mitihani kuweza kufaulu vizuri. Ushirikiano upoje kati ya walimu na nyinyi wanafunzi? Ushirikiano ambao upo ni kuhusu ufundishaji. Huwa wanafundisha vizuri. Ndio. Na hata pia ukiwa na shida mbalimbali kuhusu masomo basi wanakuwa wako vizuri wenye kukusaidia. Okay. Sasa hivi nimeona mpo kwenye maandalizi ya mitihani ya Cat 1 imeshaanza na hisi. Mpaka sasa hivi mmefanya mitihani mingapi? Mpaka sasa hivi tumefikia kufanya mitihani 4. Okay, nataka uniambie unaonaje mitihani tangu umeingia kufanya mitihani wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 4. Sio, hii ni mitihani yako ya kwanza mikubwa, si ndio? Tangu umeanza chuo. Ndio. Yes. Mitihani ipo wastani kabisa ambayo kuna wengine kwa umekaza kidogo, wengine umelegeza, ambao unapotoka kwenye mtihani unakupa tena motisha ukasome ili ukafanya vizuri kwenye mtihani ambao unaofuata. Okay, kwa hiyo kuna mengine ambao ni nyundo piga, mengine kidogo. Kwa hiyo inakupa motisha ya kuendelea kusoma zaidi. Lakini vipi ufundishaji wa walimu module vipi? Ufundishaji wa walimu moduli mpaka sasa wanafundisha almost moduli zote ambazo tunatakiwa tujibie kwenye Cat 1. Ndio. Okay. Kwa hiyo sasa hivi hata ikitokea hapo inakuja Cat 2 kaambiwa Cat 2 next week bado mtihani vipi? Kidogo itanipa shida kidogo. Kidogo itanipa shida sababu kuna baadhi ya moduli zinakuwa sizifahamu. Lakini sasa hivi almost umesha cover module zote ambazo zinakuwezesha wewe kujibu mtihani wa Cat 1, si ndio? Okay, sawa. Hiyo ni nzuri. Mimi nataka kujua ni maisha ya hapa chuoni. Umeonaje tangu umeanza kufika hapa chuoni? Maisha hapa chuoni ni general. Niseme ni maisha mazuri ambayo tunapata muda mwingi wa kukaa tukajisomea wakati wa usiku. Na asubuhi na saa 11 tunaamka najisomea. Kutoka hapo naingia darasani saa 2 mpaka saa 11. Kutoka saa 11 naenda kwenda kujisomea tena. Mimi umenishtua sana kwa sababu mimi nimesikiaga chuo bata. Sasa ukiniambia tena tunasoma usiku alafu asubuhi tunaamka saa 11, unanikata. Hivi nani anakuwa anawasimamia yani mpaka mnaweza kujiongoza kwamba asubuhi mnaamka mnapiga pindi, usiku pia mnakutana mnapiga pindi? Nakuaje kwenye chuo hapa? Okay. Niseme tu kwamba chuo hamna bata. Niseme tu chuo hamna bata. Ila chuo inatakiwa kujituma. Ndio. Muda wote inatakiwa na kitabu nasoma ili uweze kupata mafanikio mazuri. Okay, sawa. Ni zile jitihada zako mwenyewe, bidii yako kwenye kusoma. Ndio. Mungu sana.
Sawa, mimi nashukuru sana Bwana Muhammad kwa hizi story mbili tatu kuhusiana na maisha hapa chuoni na walimu na mitihani ambayo mnaendelea nayo. Mimi nikutakie tu kila laheri katika mitihani yako. Mungu akubariki uweze kufaulu mitihani yako vizuri. Huu ni mwanzo tu kama unavyojua. Una nini la kuambia maybe watu ambao wanakutazama? Ndio. Kuna mtu leo ataona, mwanafunzi ataona, kuna mzazi ataona, atatamani amlete mwanae hapa chuoni kwetu Zango College. Nini unalo kumwambia? La kuambia Watanzania ni kwamba Zango College ni chuo kizuri ambacho walimu wanafundisha vizuri na walimu wanaonyesha ushirikiano na wanafunzi na ufaulu wao unakuwa uko vizuri, unakuwa ni ufaulu wa juu na wanafunzi kwenda kufikia malengo yao. Huyu alikuwa ni Mohamed Salum kutokea chuo cha afya na sayansi shirikishi Zango. Chuo hiki kinapatikana Chamazi Mfinisini huku Mbagala, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Na sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia Instagram, Facebook, TikTok tunapatikana kama Zango College. Lakini pia tunayo website yetu, ukiingia Google pale ukisearch www.zacohas.ac.tz. Nikukumbushe tu chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET, usajili namba REG/HAS/233. Usisite kufuatilia hii Zango Podcast ambayo inakuja kwenu kila wiki. Cha kufanya ni nini? Nenda YouTube, subscribe pale, andika Zango Zaidi TV, alafu bonyeza alama ya subscribe, like, share na comment kwa ajili ya update nyingi kuhusiana na chuo cha afya Zango College. Tukutane tena wakati mwingine.